mangam, nijangadani obakano, langam senge, imkanya abe. Ni matumaini yangu mali popote unatusikiliza upo salama kabisa. Karibu kwa channel yetu ya Masifa Entertainment. Niko na papa Masifa kutoka Uingereza. Bado tunaendelea na story ya director John Msambia kutoka pale Marekani, ambaye tuseme inaonekana kwamba amezurumiwa haki yake, ambayo alitakiwa alipo pesa zake za kazi ambayo alifanya na mwimbaji wa nyimbo za injili ambaye ni Joshua Promise. Sasa leo nitakwenda kuongea na moja kati ya madirector ambao wameshawahi kufanya kazi na Joshua Promise. Tujaribu kusikiliza kwa upande wake anaongeleaje swala hili la director mwenzake. Nitajaribu kumpigia Akili Films nimsikie yeye anazungumziaje. Ikiwezekana akipokea simu, tutakwenda kupiga naye story kwa ufupi zaidi. Niwasikilize watasema nini. Ndugu director mkubwa kutoka pale Marekani, sijui atasema nini. Habari yako? Vipi director? Salama nyanya. Ni safi, salama lakini huko. Nashukuru Mungu. Oh yeah. Sorry sana nimekupigia simu bila kujulisha. Nataka sijui kama niweza pata dakika 2-3 za kukuuliza kitu fulani hivi. Yeah, go ahead, bro. Yeah. So anyway, uko live kupitia Masifa Entertainment. Moja kati ya vitu ambavyo vimetusababisha tukutafute kwenye simu, nafikiri unajua ni kitu gani kinaendelea sasa hivi kwenye mtandao, tukizungumzia moja kati ya madirector ambao wanalalamikia kuhusu yeye kuzulumiwa na mwimbaji wa injili pale Marekani, hapo kwenu Marekani. Sasa moja kati ya madirector ambao wameshawahi kufanya kazi na Joshua Promise ni wewe. Unaweza ukatupatia nani, kuna like imewahi kutokea na wewe pia wakati unatumika naye kazi? Kwa sababu ni muda mrefu hatujawahi kuona kazi ya wewe na Joshua Promise. Tupatie experience ya kutumika na Joshua Promise. Samani, unaweza ukakaa sehemu nzuri kwa sababu naona internet inasumbua. Sorry, unaweza rudia tena kwa sababu sikusikia venye umeongea. Najua ya bari ambayo ina trending, najua ina trend hapa ya kuhusu Joshua Promise kufanya nini. Hiyo bari eti amezurumiana sijui nini, na ilibidi tu ni comment kwa hiyo jambo, kwa maana niliuliza hata Joshua Promise, nimwambia nimesikia hivi na hivi, akasikia yeye ajui hiyo bari sijui nini na nini bara. Experience ya mimi na Joshua Promise hatujawahi kuwa na ubaya wote ule, man. You know, mimi na yeye tulifanya kazi vizuri. Ndio. Tulifanya kazi vizuri, kila kitu kaenda sawa, ni vile tu. Nashangaa kusikia hiyo habari inatoka kwamba hajalipa pesa. Anadaiwa hela na director mwingine. Sasa sikuelewa hapo mambo yamekuaje, unaona? Okay. Maana nimeona ni comment bro, kwaana watu kama ninavyojua mimi tumekimbiwa sana hapa Marekani na wa artist, maana eti bei zetu ni za mingi. Sijui nini wanatafuta nini. Wakaanza enda Afrika kufanya nini? Kutafuta madirector wa Afrika. Ndiyo. Sasa nashangaa juzi hapo na mimi tena nimeona clip ya director Afrika anadai kwamba hajalipo. Anadai eti amezulumiwa na mtu wa huku Marekani. Sasa hii inakuwa it makes sense. Unaona? It makes sense kabisa. Sasa wewe una, kwa sababu wewe ni director, mimi kuna watu ambao wanafanya kazi au madirector ambao tupo nao Marekani, ambao mimi nawaaminia kwa kazi zao na kwa quality nzuri sana, ni wewe ni mmoja wapo. Sasa unawaambiaje madirector ambao wanafanya kazi, kwa sababu hizo kazi ambazo zinaenda fanyika Afrika ni madirector ambao wanatoka hapo kwenu Marekani, wanakubali kufanya zile shooting, wana film kisha zile footage wanazituma Afrika. Je, unahisi ni vizuri mtu unafanya kazi kisha unatuma kwa mtu mwingine amalizie, like unamwambiaje huyo director ambaye anafanya kazi kama hivi? Kwa sababu ukiangalia wewe unafanya filming, unaingia location, lakini mtu mwingine anaenda kumalizia kazi. Hiyo nayo unaongeleaje wewe kama director? Ya hiyo kitu inakuwa makubaliano.
ndiyo makubaliano, tuseme kwa mfano mimi fulani, mimi artist napenda ni shoot na mtu fulani, napendaga quality za huyu za Akili zinakuwa za mzuri sana lakini kuchanga klipu zake, yani the way anakata maklipu hajakaa vizuri sana. Kwa hiyo acha niende kwake anishutie nini video. Anishutie tu alafu nitatafuta fulani afanye nini mtu mwingine anieditie nayo. Hiyo ni makubaliano. Lakini sometimes watu wanakuja nini, wanakuja wanasema director Akili nataka unifanyie project. Yeah. Okay, ukiniambia nifanyie project that means unataka nifanye kila kitu. Yeah. So mwimbaji akija akisema eti director nataka unifanyie kitu fulani, wakuwe open, wakuwe wazi, wanaambia mtu nataka kitu fulani, nataka wewe ushoot tu. Ndiyo. Alafu mtu mwingine ata edit. Unaona? Ndiyo. Inakuwa sawa. I mean kila mtu anakuwa na muonekano, anakuwa anaona kivyake. Unaweza ona Akili ajui kuedit. Kwa hiyo tatafuta mtu mwingine edit. Sita kukataza kwa hilo, you know. Yeah. Sijaona kibaya hapo, sijaona kibaya. Ni vile tu mtu unatakiwa umwambie director mapema, mimi nataka tu nifanyie kitu fulani ili tuangalie nini ni namna gani tutafix hiyo bei. Wengi tunasikia waimbaji wengi sasa hivi wanakimbilia Afrika na like kambini. Mimi nashangaa kusikia mtu Marekani kazi yake inafanyika kambini. Sijui na, mimi kwangu inaona kama ni kurudia nyuma. Sasa tuulize kama kwa sisi ambao wenye hatujui, wewe kama Akili na production yako, mtu akikuja kama wimbo mmoja anafanya shooting, huwa una charging ngapi? Kwa sababu tunataka tujue ili tukwe tunaona kama ni like okay, hawa watu wanapitia budget ni kubwa aizaji. Yeah, I mean kwa hivi tu umesema tuko live na tuko kwenye phone call, you know, hiyo kitu ni kitu private yenye tunaweza ongea. Yeah, na ndio maana hata ukienda ku website yetu hauwezi ona bei ya kazi. Ya kazi yenye tunakuwa tuna charge, maana bei ziko tofauti na zinapishana kutokana na kile kitu ambacho mtu anaweza kuwa anahitaji, unaona. Okay. Na ndio maana tunakuwa na namba pale au email, mtu anatuma request, alafu ndio tunajadiliana, tunawaambia okay, ukitaka kitu fulani ni hivi, ukitaka kitu fulani ni hivi. Okay. Sawa, mimi nataka tuzungumzie kuhusu kazi zako sasa, kwa sababu anyway ni muda mrefu tumekuona mara nyingi unakuwa unafanya kazi na Moza. Sasa hivi kuna kazi ambayo tumeona ya wimbo wa dunia umetoka ambao wewe umeufanya. Kwanza hongera sana kwa kazi nzuri. Na thank you. Atuoni tena vile tulivyokuwa tunaona hapo, I mean like 2 years ago kazi nyingi zilikuwa zinatoka Marekani, tunaona director by Akili Films kila wakati, lakini sasa hivi zimepungua. Ni kwa nini au wanakimbia hizo bei? Kusema kweli sijui. Na unakuta before mimi nilikuwa open sana. Ndi. nilikuwa free lakini kwa sasa nimefungwa kidogo. Ndiyo. Nimefungwa kidogo na majukumu mbalimbali. Ndiyo. Alafu umetuma mimi schedule zangu zikue very brief, yani zisikui za mengi. Ndiyo. Yani zisikui, yani haziko sana, yani opening zangu zenye niko open, but hata hiyo ingine ya bei inaweza changia kweli, kusema kweli, kwa maana bei yenye ilikuwa zamani na hivi imekuwa tofauti sana, imechange. Na hiyo yote ni kwa sababu ya unajua mtu ukisha spend pesa. Ndiyo. Unabidi kwa kazi zenye tunafanya, hata hasa sisi wenye hatuna makazi zingine, tuna expect zile pesa zenye tumespend siweze kurudia, unaona. Na ndio maana imekuwa hivyo. Okay, basi kwa kumalizia tu, unaweza kawaambia watu wa Massive Entertainment unapatikanaje, au kwa kusema mtu anaweza katizama kazi zako, anaweza kutafuta wapi? Facebook, Instagram na YouTube pia. Ya, kwanza Massive ni yetu sote. Ndiyo. Na kawaida kila mtu anajua director Achilles is my personal Instagram, lakini ya kazi kabisa production ya Achilles Film Studio. Au akitaka kutupata zaidi na kujua mengi kuhusu sisi, wanaenda tu kwa achillesfilms.com. That's it. Asante sana kwa muda wako ndugu. Pamoja sana Papa Massive. Asante.